jina langu naitwa Juma. Mimi ninaishi hapa ni kwetu yani. Na ni kitambo kutoka niishi hapa na karibu miaka 30. Sasa hii ya kuwa imekuja wakatuvunjia, hatujui imetoka na wapi, kama ni hali gani hatujui. Na tena kuna corona, tena wanakuja wanatuvunjia na wanasema tubaki ndani ya nyumba, tusitoke nje kwa sababu kuna corona. Sasa wakija tukivunjia kila siku, sijui tulale wapi ama tushinde wapi. Okay, nani aliwavunjia pengine? Wewe unajua nani alikuvunjia? Aliyetuvunjia ni polisi, wamekuja na matingatinga wakaja wakavunja hapa kwetu nyumba zote wakatuvunjia. Sasa tunahangaika, tuko juu juu, hatuna mahali pa kukaa. Hasa sasa wewe mwenyewe ambaye ni mwenyewe ni wa kutoka na wapi wewe mwenyewe? Wanasema wewe mwenyewe ni nani? Hata ndo sijui sasa kama mwenyewe ni nani. Hapo sasa. Na nyumba yako ilikuwa wapi mwenyewe? Nyumba yangu ilikuwa pale ambapo kuna mepanda panda yale mahindi pale. Ndio kulikuwa na hiyo nyumba yangu.